Tugetu Gachagua wewe. Ukiongea ma, ukiwa kwa jukwaa ukiongea tu watu wanawasema huyu mzee anaongea nini? Bwana Gachagua bwana, wende mode wa nyoba, tiga Mount Makomani. Ndugu zetu wa Mount Kenya. Ndugu zetu wa Mount Kenya. Munagawanyika nyinyi, 2027 haiko mbali. Mount Kenya munagawanyika, 2027 haiko mbali. Mtajikuta mko nje ya siasa ya Kenya. Kwa hivyo Mount Kenya tafadhalini. Maene maroro tiko rumono. Maene maroro. Mount Kenya maene maroro. Kaeni mutengeneze siasa ya kuingia kula mahali. Juzi wakasema tunataka Ruto, ni kijana mwenzetu, mzee nenda Bondo kapumzike. Vijana hao walisema mzee nenda Bondo kapumzike, leo hii wanafanya maandamano. Sasa hatuwaelewi, lakini wameamsha na kubaliana nao. Kitu walikosea ni kimoja tu, kwamba wewe baba na wengine mlishindwa na serikali, tuachie sisi tumalizane na Ruto. Na hao ndio ambao walitengeza serikali, hao ndio wameleta mikakati hapa. Wangesema hivi, baba kaa nyumbani, lakini tutakuja kwa ushauri. Lakini walimpiga knockout, kaa nje. Na huyu mtu ana wafuasi wengi Kenya, Raila na wafuasi wengi Kenya. Wangemwambia baba, sisi tutakuja kwa ushauri, lakini wacha tufanye maandamano. Hapo ndio walikosea hapo, kwa sababu huwezi kumtoa mwanasiasa ambaye anafuasi wengi, huyo atakuharibia. Kwa hivyo vijana, maandamano ya kwanza niliwaunga mkono, lakini mlipokataa watu ambao wana wafuasi Kenya nzima, hapo ndio mliharibikiwa. Kaeni mtafute mbinu nyingine. Hata sisi tunataka maendeleo, tunataka siasa bora, lakini siasa bora ilienda na Kibaki. Hivi sasa tupige kelele, tufanye nini? Lakini Mungu ndiye ataleta neema hizi. Hivi sasa Ruto amesikiza, Ruto amesikiza na akasema, baba ebu njoo tuokoe nchi. Ni baba ni mtu mzuri sana, watu wanakosa kumuelewa. Ni Wakenya wachache wanakosa kumuelewa na kumuita Mjaluo. Maandamano ya watu wa sufuria ya Wajaluo. Sasa si Wajaluo walisema tufanye tena maandamano? Walifanya. Hiyo maandamano ya vijana wetu wagenzi ilifaulu, kwa sababu walisema Wajaluo ndio watu wa maandamano. Na ni kweli, lakini sasa kama mnaingilia baba yao, watakubali hao? Kwa hivyo vijana, kuna mahali mlikosea kusema wazee kaeni kando, tuachieni Ruto. Baada ya kusema mzee kando, tutakuja kwa ushauri, hiyo mlijipiga knockout. Lazima mkubali. Lakini tunafurahi sana yale mambo ambayo yalifanyika, mpaka rais wetu akavunja kabineti yake akaamua kuweka nyingine. Huo ni msukumo, lakini wazee lazima mwatambue, kwa sababu wana ushauri. Wazee wana ushauri, lakini mkiwapiga nje hivyo, siku zote mtakuwa na shida, na hizi shida ni zenu, mtakuwa mmezileta wenyewe. Ruto angetoka leo hii ama juzi angetoka, IBC hakuna, mngefanya uchaguzi vipi? IBC hakuna, huu uchaguzi mdeufanya vipi wakati Ruto ameenda? Na katika hiyo NATCO report, swala la vijana liko pale ndani. Swala la vijana liko pale ndani. Lakini vijana, vijana, sisi ni wazee. Time mwingine mkiwa na mambo mazito kama haya, hawa wazee bwana msiwadharau. Fateni ushauri. Basi kama ni mzuri, na mwezi fuata ushauri ambao ni wa mtu mbaya. Si mnajua mtu mzuri nani? Nenda kuongea nayo. Lakini vijana tafadhalini, chukueni kura. Sisi watu tunapiga kura, middle age tunapiga kura. Lakini vijana wapigi kura. Tukubaliane. Hata akachukua kura, tutaona na mabodaboda akibeba watu kupiga kura, wanapiga mabodaboda tu akienda nyumbani. Chukueni kura, mchague viongozi ambao ni wazuri,
mchague viongozi ambao mnajua tawaletea mambo mazuri, lakini kama mtachukua kura alafu mkae nyumbani alafu mwanze maandamano, siku zote mtakuwa na shida. Na mko wengi, hebu kubalini ushauri wa wazee bwana, kubalini ushauri wa wazee. Mbona ukikosana na bibi yako umfukuzi unaenda kwa baba, baba bibi yangu amenikosea? Kwa nini unaenda kwa baba kumuuliza maswali? Mbona huamchukui uamuzi wako? Kwa hivyo mimi nasifu serikali ya kibaba ya Kibaki na Raila. Hawa watu walileta mambo mazuri, kulikuwa hakuna mambo ya school fees. Angalia leo shida hii. Huyu John Badi kusema pesa hakuna serikalini ni sawa, kwa sababu hata rais wetu Ruto akiwa na mwenzake Gachagua walisema treasurer hakuna pesa. Kwani John Badi akisema hakuna pesa ni makosa? Si makosa. Kwa hivyo hii mambo ilikuwako. Lakini tunawaambia rais Ruto, rais wetu, umechagua hao watu hapo ndani, zungumza na leo na watu wako hawa wa UDA, wawe na lugha nzuri. Tunataka serikali sasa ifate mkondo ambao ni mzuri. Unajua Ruto ni rais wetu na ni mzuri sana kwa kuongea, lakini implementation hakuna. Anataka apate watu wamshauri kuhusu masuala ya elimu. Lazima atafute watu ambao wanajua elimu ili wamuongoze, kama alivyofanya mkutano jana. Kama hawa watu atawaleta pamoja na waulize kuna makosa wapi, basi hiyo ata implement. Ilikuwa kuna haja yeye akae na watu wa dini. Kuna dini nyingi sana, Waislamu, Wahindi, Wakristo. Kuna watu wanakaa na makundi makundi kule, ajaribu kukana hii elimu mnayoonaje hii. Lakini sasa kama ataenda vile vile kuchapa siasa na kukosa watu wa kumshauri, hii masuala ya elimu itakuwa shida. Na arudishe ule mfumo wa Kibaki. Aurudishe mfumo wa Kibaki. Mtoto asome, kwa sababu kwa vichochoroni kuna watu wanashindwa ni kusomesha watoto wao. Hawana income. Wanatafuta biashara ndogo ndogo washomeshe, lakini hakuna. Na ukifanya assessment utakuta watoto wengi wako nyumbani, wengine university pia wanashindwa ni kwenda. Ni mwananchi afanye harambee, na kama hawezi kutu, kama harambee hakuna, mtoto anakaa nyumbani. Kwa mfano kama juzi Kisumu niliona kwa taarifa habari, kijana amepiga A. Anatakiwa 61,000 aende university. Huyo ni mtu kutafuta kwenda kukosa kwenda university. Ni serikali inchukue impeleke. Na haya maswali ya CDF ndio inaleta matatizo. Hii CDF mbunge ana yake, governor ana yake, rais ana yake. Sasa sisi hatuelewi, hata MCA ana yake. Sasa wewe kama hukumpigia kura, huwezi pata za pesa za CDF. Kama wewe kitambulisho chako ni cha kwali kwingine na unaishi constituency, huwezi kupata kura pesa ya CDF. Sasa hii nataka tupatikane mstari mmoja. Kama ni wabunge wapatiwe wabunge, kama ni mansezi wapatiwe wapatiwe, kama ni magavana wapatiwe. Lakini huu mgawanyiko huu inafanya Wakenya wanakosa raha, hawajui waelekee wapi wakati mtoto amekaa nyumbani. Kwa hivyo tunaliomba bunge la Kenya na wabunge wetu wajaribu kuangalia hii maneno. Wananchi wamechoka kutafuta school fees, wamechoka watoto wao wako nyumbani hawasomi, tunaangaliwa kisiasa ndipo pawe CDF. Na huu ni ugonjwa, huu ugonjwa nataka tuondoe. Mbona Kibaki ya kufanya mambo kama hayo na watu walisoma? Kwa hivyo mimi namalizia, ndugu zetu wa Mount Kenya, ndugu zetu wa Mount Kenya, mnagawanyika nyinyi. 2027 haiko mbali. Mount Kenya mnagawanyika, 2027 haiko mbali. Mtajikuta mko nje ya siasa ya Kenya. Mtaona wanasiasa wakija huko akipiga kampeni wakijua wazi nyinyi hamko pamoja na wengine. Hebu ingieni kwa vyama vingine ambavyo si kabila yenu, muingie na mpate kuwa pamoja. Lakini mkanzama yenu mambo yenu ya Mount Kenya, sisi tumeachwa nje, hatuna mawaziri wengi, siji. Hiyo ni kuleta chuki baina ya Mkenya kwa Mkenya. Kwa hivyo Mount Kenya tafadhalini. Maene maroro tiko rumono. Maene maroro. Mount Kenya maene maroro. Kaeni mutengeneze siasa ya kuingia kula mahali. Lakini mkisema mambo yenu, sisi mimi nimepeleka watu wengi kwa UDA, mimi nimetengeza mawaziri wengi,
hiyo haitosaidia. Na ndugu yetu Gachagua, wewe ukiongea ukiwa kwa jukwaa ukiongea tu watu wanawasema huyu mzee anaongea nini? Bwana Gachagua bwana, wewe ni mode wa nyoba, tiga maundu mako mani. Wale mode wa nyoba huyo. Hebu jaribu kukaa na Mount Kenya wenzako kuambia jamani, serikali inayokuja nataka na sisi tunataka tuwe pale ndani. Lakini ukiletea mambo ya mundu wa nyoba, Bwana Gachagua, utafanya Mount Kenya wachukiwe kula mahali. Na hiyo tayari ishaanza. Hiyo ishaanza. Mount Kenya ndugu zangu, tuacheni mambo ya kuwa ati deputy president amesema sisi tukae pamoja. Mbona aende kwa kuwakilisha makabila mengine kule? Aende kule aseme jamani, tuweni pamoja. Lakini anasema nimetengeneza Mount Kenya, na nyinyi watu wa Rift Valley na nyinyi mtengeneze yenu, na nyinyi watu wa Kisumu mtengeneze yenu, na nyinyi wa... sasa hiyo si ni mgawanyiko huko? Bwana Gachagua tafadhali bwana, wewe ni mwanasiasa, lakini siasa uliingia juzi, wewe ulikuwa administrator. Wewe ulikuwa administrator bwana. Kwa hivyo Wakenya wanahitaji amani. Wakenya wanataka waishi kwa njia ya amani. Wakenya wanataka watoto wao wasome. Na kuna hili somo la CBO, CBC. Wazazi wengine hawezi kununua mayai kupeleka shule bwana. Unaenda nyumbani lete machungwa sita, lete viazi, lete mayai sijui nini. Sasa kama mzazi hana kitu na mwalimu anataka hivyo vitu akafundisha, utapata wapi? Hebu boresheni elimu, wazazi wapumzike. Kwa hayo machache, tuweni na amani. Kenya ni yetu. Hakuna mtu atakuja tuambia tukae hivi. Ni sisi wenyewe tukae na tuondoe ukabila na chuki. Tuondoe ukabila na chuki. Kwa hayo machache, asante sana.